mawasiliano na mama mzazi marehemu nilikuja naye kwa sababu sina kuli kwa pole. Msiba mkubwa, msiba mzito kwa familia yetu na kwa taifa kwa jumla. Mama alikuwa kijana mzuri, kijana mahiri, kijana hodari. Alikuwa ni balozi mzuri sana ndani na nje ya mpaka yetu. Tutaendelea kumkumbuka daima kwa moyo wote.